السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم الذي تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. Ndugu zangu Waislamu, leo inshallah maudhui ya darasa yetu ya leo itahusiana na makosa mengi ambayo Waislamu wanayafanya katika ibada zao na katika dini yao kwa ujumla. Kuna makosa mengi sana ambayo sisi wengi wetu hapa tunayafanya bila kujua, au kwa sababu ya kutokuwa na elimu nacho, au kwa sababu ya kudharau, au kwa sababu ya kuwaona wengine wanafanya, si pia tunafanya kama wao. Kumbe wao nayo wamekosea na sisi hatuna habari. Au wengine tuliwapata wazazi wetu wakiyafanya toka zamani, sisi tunaendelea nayo, kumbe katika dini hii ni makosa. Na ndio unaona ndugu Muislamu, vikao kama hivi malengo yake ni kurekebisha ibada za watu, kurekebisha hali za watu. Yani ndio unaona vikao kama hivi ni muhimu sana Muislamu kukaa. Unaposikia kuna darsa mahali, kuna muhadhara, kuna shekha amekuja, kuna hata khutba ya Ijumaa, nitakana ufuatilie upate kujua ni khutba gani katika msikiti gani ambayo mimi nitachagua. Sio kila msikiti ni msikiti wa kwenda kusikiliza khutba. Kuna misikiti mingine utalazwa tu. Khutba zinazotolewa ni ya Ibn Nabat za zamani kweli kweli, hata ile matamshi ambayo inatolewa ndani ya hizi khutba, yule mwenye kuzungumza mwenyewe hajui maana yake. Lakini nitakana usikize khutba angalau kwa wiki mara moja, unatoka na kitu ambacho itakukumbusha, itakuliwaza, itakuondoa katika hali moja, itarekebisha hali yako. Ndio unaona vikao kama hivi ni muhimu katika maisha ya Muislamu. Na Muislamu anapofanya matendo aina yote ile, intakana afanye inavyotakana kufanywa. Si ionekane kwamba fulani anaswali lakini kumbe haswali inavyotakana. Anafunga saumu za sunna Jumatatu na Alhamis, fulani mashallah anafunga, lakini anafunga inavyotakana? Ama yeye ndio yule ambaye mdomo wake chafu iko wazi mchana wa saumu, macho yake ameiacha wazi, anaangalia kila kitu? Sasa iko wapi faida ya saumu hapa? Malengo ya saumu inapotea manake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha yuhibbu an yara abdahu idha amila amalan an yutqinah. Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake anapofanya matendo aina yote ile, anafanya inavyotakana kufanywa. Si ionekane kwamba wewe unafanya, lakini je, jamani, ndivyo Mtume alivyofundisha? Ndio sawa kulingana na sheria Mwenyezi Mungu ameiridhia? Hivi ndio Muislamu anafaa kuyafanya. Ndio unaona Mtume Muhammad sallam akasema katika hadithi yake ambayo ni sahih. Mtume anasema, bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada, fatuba lilghuraba. Uislamu ilianza ikiwa geni, watu walishangaa, dini gani mpya hii? Na itarudi itakuwa ni geni. Yani itarudi itakuwa ni geni, maana yake kila ukifanya jambo la sawa unaonekana kwamba wewe ndio ambao umepotea. Unaonekana kwamba wewe ndio ambao umekuja na dini mpya. Unaonekana kwamba wewe ndio ambaye huelewi. Wale wanaofanya makosa katika dini ndio wanaonekana kwamba wanafanya sawa, na wale ambao wanaofanya sawa wanaonekana kwamba wanafanya jambo ambalo halipo. Kwa hivyo wataonekana kwamba ni wageni. Mtume anasema, fatuba lilghuraba, wape habari njema watakaoonekana kwamba ni wageni katika mujtamaa. Katika riwaya katika Sahih Muslim, Mtume aliposema fatuba lilghuraba, wape habari njema watakaoonekana kwamba ni wageni katika umma.
Mtume anasema unasun salihun fi unasin su'in kathir man ya'sihim akthar mimma yuti'uhum. Yani hawa ni kina nani hawa ambao watakaonekana kama ni wageni katika mshtama? Ni watu wachache wema. Watu wema ni wachache sana, wachache. Mwenyezi Mungu ameelezea katika aya nyingi, watu wachache wema katika watu wengi waovu. Yani katikati ya watu wengi waovu, man ya'sihim aktharu mimma yuti'uhum, wale ambao watawaasi hawa na kuwapiga vita hawa wachache ni wengi kuliko wale ambao watawasikiza na kuwatii. Ndio unaona watu wa haki wanapigwa vita mashariki al-ardh magharibiha. Lakini katika riwaya katika sahihi katika Muslim Imam Ahmad, Mtume aliposema kwamba fatuba lilghuraba, wape habari njema watakaonekana ni wageni katika mshtama. Ni kina nani hao ambao watakaonekana kama ni wageni? Mtume anasema alladhina yasluhuna idha fasada an-nas, ni wale ambao wanatengeza wakati watu wanaharibu. Wakiona makosa wanaelezea, jamani, hii ni kinyume na dini, hii ni kinyume na sunna, hii si sawa, hii ndio sawa. Wanarekebisha. Manake hawa watakuwa ni watu wachache sana katika umma. Na ndio unaona ni Muislamu kila kipengele, ziko vitu vingi hapa vya kuzungumzia ya kurekebisha, lakini inshallah nitajitahidi kwa dia uwezo kwenda mbio mbio kwa sababu ya wakati, kwa sababu kila kipengele kimoja, kila nukta moja yataka darsa kamil kuelezea mpaka iweze kufahamika kisawasawa. Lakini inshallah nitagusa hapa na pale ili tuweze kufikia katika malengo, na kila mmoja wetu ikifika mwisho aweze kurekebisha baadhi ya ibada ambazo anazifanya kimakosa, na baadhi ya tabia fulani ambazo anazo katika dini ambayo ni kinyume na dini, aweze kuyarekebisha katika maisha yake, na akirudi mbele ya Mola wake anarudi kwa salama salmini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah atakuwa radhi na yeye. Kwa hivyo mambo ni mengi. Mfano sisi tunapoomba dua, tunaposoma dua aina yote ile, kuinua mkono katika kusoma dua, kuomba dua ni moja katika sababu ya mtu kujibiwa dua yake. Mtume sallallahu anasema kuinua mkono ni moja katika sababu ya mtu kujibiwa dua yake. Ametaja katika hadithi nyingi, miongoni mwao hadithi iliyokuwa refu. Mtume anasema thumma dhakara ar-rajul yutilu safar ashghath aghbar yamuddu yadayhi ila as-samaa ya rabbu ya rabbu. Yani huyu mtu amekwenda safari ya mbali na uchovu na mavumbi na majasho, kisha yuko safarini, maana kisha anainua mkono wake, Mola wangu, Mola wangu. Yani huyu bwana anazo sababu zote ya kujibiwa dua. Mwanzo yuko ndani ya dhiki na yuko safarini, kisha ameinua mkono wake. Na kuinua mkono ziko aina nyingi, kuna sigha aina nyingi. Maana kuna kuinua hivi, kuna kuinua hivi, na kuna kuinua hivi. Sallam katika salati al-istisqa, swala ya kuomba mvua, aliinua mikono yake juu hivi mpaka weupe wa makwapa yake ilionekana. Kisha Mtume akaelezea katika hadithi nyingine akasema, inna Allaha hayyun karimun yastahyi li'abdihi idha rafa'a yadayhi an yaruddahuma sifran khaibataini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuonea haya na ni mkarimu sana kwa yeyote ambaye anainua mkono wake kumuomba, kisha akamaliza dua yake akarudisha mikono yake chini bila Mwenyezi Mungu kumjibu dua yake. Mwenyezi Mungu anamuonea haya huyu mtu. Maana yake moja katika sababu ya kujibiwa dua ni mtu kuinua mkono wake. Na ndio unaona tunainua mikono katika sehemu nyingi tunapokuwa katika ibada ya kuomba dua. Mfano katika kunut al-witri, baada ya swala ya tarawih inakuja swala ya witri, mara nyingine imama analeta kunut. Imama anainua mkono na sisi sote tunainua mkono. Katika swala ya kuomba mvua, imama anainua mkono, sote tunainua mkono. Katika salati al-kusuf wal khusuf, swala ya kupatwa mwezi na jua, imama anainua mkono, sisi sote tunainua mkono. Yani tumekutana kule nje au umekwenda hospitalini, kuna mtu mgonjwa, jamani tumuombeeni Mungu, tutainua mkono sote, na anayeomba dua pia atainua mkono. Umeamka usiku wa manane, inua mikono, muombe Mwenyezi Mungu. Lakini kuna sehemu mbili
Mtume Muhammad sallam alikuwa anaomba dua na hainui mkono, sio mahali pake, si katika sunna. Ya kwanza ni baada ya swala ya faradhi. Tumeshaswali swala ya faradhi hapa, kama ni salati al-maghrib, salati al-isha, ukimwona mtu anainua mkono hivi baada ya swala ya faradhi, huyu hajaelewa sunna ni kitu gani, na hii ni khilafu na sunna. Mtume hajawahi kuinua mkono wala maswahaba ridwanullah alaihim. Unaleta dua zako na huku umekaa ulivyokaa, unasema assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Umeshamaliza unasema Allahu akbar, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma innaka antas salam wa minkas salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, na mikono yako yako chini. Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadayt wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrika wa husni ibadatik ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Ziko dua nyingi hapa, unaleta yote ikiwa mikono yako yako chini, sio mahali pake kuinua mkono hapa. Lakini sasa wewe umeshamaliza adhkar zako, umeshamaliza kuswali sunna ya baadia. Sasa baada ya sunna ya baadia unaweza ukainua mkono, lakini baada ya swala ya faradhi sio mahali pake kuinua mkono unapoomba dua. Dua zote mtu anaomba akiwa mkono wake uko chini. Na sehemu ya pili ni wakati khatibu yuko juu ya mimbar siku ya Ijumaa, anatoa khutba. Akimaliza khutba yake, katika khutba ya pili ataleta dua. Yeye mwenye kutoa dua ambaye ni khatibu hainui mkono, wala wale wanaosikiza wasaliji wanaosikiza khutba vile vile hawainui mkono. Kila mmoja anaitikia amin na amekaa vile alivyokaa. Vile mmekaa hivi sasa hivi, khatibu yuko juu ya mimbar na anatoa dua, wewe unaitikia amin, kila mtu kivyake. Kila mtu kivyake, sauti inakutania juu ya hewa huko juu. Si kama wanaofanya baadhi ya watu wanaitikia amin jamai, maana yake amin kwa sauti moja, amin amin amin. Ile amin ni kila mtu kivyake, inakutana juu ya hewa kule. Na umekaa vile ulivyokaa hivi, wewe itikia amin tu. Na imam anaruhusiwa kutoa dua akiwa ameashiria kwa mkono wa shahada, Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din ya azizu ya matin. Na huko anaendelea, na nyinyi maamuma mlokaa chini mnaitikia amin, na huko mmekaa chini. Ndio unaona mmoja katika salafu na salih alikataa kuchukua ushahidi wa mtu alipomuona anainua mkono baada ya swala ya faradhi. Alikuwa anafaa kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Ule hakimu akamwambia, ikiwa wewe umeweza kufanya jambo kinyume na vile mtume alivyofundisha, kumsingizia mtu ama kutoa ushahidi wa urongo kwako wewe ni kitu gani? Akamwambia, wewe hufai kutoa ushahidi hapa. Sasa ukimwona mtu anainua mikono katika sehemu mbili hizi, pata kujua kwamba huyu bwana hajaelewa sunna ni kitu gani. Katika jambo lingine, na tushawahi kuitaja mingine hapa, lakini tutarudia kwa sababu ya kuiboresha zaidi, na kuna wengine wengi ambao walikuwa hawapo, naye ni kuleta nyiradi baada ya swala za faradhi. Baada ya swala ya faradhi, au mtu ana nyiradi zake, analeta tasbih zake. Kuna namna ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha namna gani ya kuleta nyiradi. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mtu yoyote ambaye atakayesoma baada ya swala ya faradhi subhanallah mara 33 na alhamdulillah mara 33 na Allahu akbar mara 33, kisha akamalizia mara ya 100, ikawa ni 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ikawa 100. Mtume anasema utakaposoma hii adhkar hivi, hii tasbih ulivyosoma hapa baada ya swala ya faradhi, huttat lahu khatayahu wa in kanat mithla zabad al-bahr, madhambi yake itafutiliwa mbali, yote itafutiliwa mbali, hata kama ni ukubwa wa mfano wa povu la bahari. Si jambo dogo hili, manake inakufutia madhambi makubwa mfano wa povu la bahari. Madhambi yako ingekuwa hivyo. Sasa hii si jambo la kuchezea hii, sababu inafuta madhambi ya mtu. Lakini leo wengi wa Waislamu baada ya swala ya faradhi, wengi wao hawaleti hizi adhkar.
wanafikiria kutoka, tunataka kutoka, wanaangalia nani amekuja kwanza msikitini. Anageuka nyuma, nataka kuangalia kila mtu, anasahau kitu muhimu sana hapa. Anaacha kitu muhimu ambayo itamfutia madhambi mengi katika maisha yake na hana habari maskini. Na wengine wanaoleta sasa, wanafanya kimchezo mchezo tu. Wengine wanafanya hivi kama tulivyoeleza, utamuona mtu analeta tasbih kwa mikono hivi anafanya dakika moja amemaliza. Na wengine analeta tasbih zake huko anaangalia watu, yuko hivi anafanya hivi na anaangalia watu, nani amekuja msikitini, nani yupo, hata hayuko pale. Sasa kitu ambacho leo inakufutia dhambi jamani, wewe unaifanyia mchezo tu hivi na una haraka kiasi hichi, hata ujui unazungumza nini na Mungu, maana yake ujui. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapokei nyiradi wala dua ya mtu ambaye ameghafilika. Unaleta nyiradi na wewe mwenyewe akili yako haiko hapo, Mungu hatapokea hiyo. Ndio unaona Mtume sallam katika kuleta hizi nyiradi amefundisha katika riwaya mbili namna gani ya kuzileta hizi nyiradi. Ya kwanza, hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar anasema kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqidu tasbihahu, wa fi riwaya yaqidu tasbihahu biyaminihi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikunja nyiradi zake, vidole vyake kwa kuleta tasbih, anakunja kwa mkono wake wa kulia. Ingawa hii ziada biyaminihi, kuna baadhi ya wanazuoni wanaikataa kwamba hakuna katika hii hadithi, lakini wanasema kwamba wengine kwamba ni Imam Ibn Qudama ndo ambaye ameongezea biyaminihi, lakini tutakuja kuelezea hiyo. Kwa hivyo alikuwa anakunja, na kukunja wanazuoni wameelezea aina tatu ya kukunja kidole unapoleta tasbih, na hii ndio njia ya kwanza ambayo ni sawa unapotaka kufanya tasbih aina yote ile au unapotaka kuleta nyiradi aina yote ile. Ya kwanza ni kufanya hivi: subhanallah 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 subhanallah. Ukimaliza tano tena unarudia subhanallah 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 subhanallah. Hiyo ni 10. Subhanallah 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 subhanallah. Hiyo ni 15, na huko unaendelea mpaka 33. Kisha alhamdulillah, Allahu akbar, alafu unamalizia ile 100. Hii ni namna ya kwanza. Namna ya pili ambayo ndio wanazuoni wengi wamependekeza, ni njia sahali kwa kila mmoja wetu, ni hii ifuatayo. Wanasema ni njia sahali, maana yake hutokuwa na haraka na utaifanya katika njia nzuri, na ni sahali maana yake hata hisabu yake ni nyepesi. Vipi? Wanasema unafanya hivi: subhanallah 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 subhanallah. Hiyo ni 15. Vidole vitano ina 3 vidole 15. Kisha tena unarudia mara ya pili subhanallah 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 mpaka yote inakuwa ni 30, alafu idobakia 1 3 inakuwa ni 33. Hii ndio njia wanasema ni nzuri, ambaye haina haraka ndani yake, wala hisabu yake haiwezi kumpotea mtu. Si kama ile ya moja hivi, hisabu inaweza kumpotea mtu. Na kuna baadhi ya watu ambao wanaofanya hivi subhanallah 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 subhanallah, alafu wakimaliza 5 wanakunjua, wanarudisha tena, wanafanya subhanallah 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 subhanallah. Hiyo inakuwa ni 10. Tena anarudia, inakuwa ni 15, alafu tena anakunjua. Kukunjua hakuna dalili ambayo inayosema Mtume sallallahu alikuwa anakunjua. Mtume alikuwa anakunja, kana yaqidu tasbihahu, alikuwa anakunja peke yake, hajawahi kukunjua yeye. Kwa hivyo yako wewe ni kukunja kunja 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 kunja, umemaliza tena rudia kunja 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 kunja. Hii ndo uongofu uliokuwa bora. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Uongofu uliokuwa bora ni uongofu aliokuja naye bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni njia ya kwanza, na kuna njia nyingine ambaye wanazuoni wamejuzisha, ambaye Mtume sallallahu aliwahi kufanya, ni kufanya hivi: subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Inakuwa ni mara 5 kwa zote 3, 5 5 5.
Kwa hivyo ina maana zote tatu unabakisha 25 25 25. Hii ni namna nyingine ukimwona mtu anafanya ni sawa, ambaye imebeba dalili ndani yake. Nyingine ni hadithi iliyopokelewa na Yasira binti Yasir. Huyu mwanamke anaelezea, anasema Mtume sallam aliwafundisha namna gani ya kuleta nyiradi kutumia vidole. Akawaamrisha wanawake an yaqidna tasbihahun fa innahunna bil anamil, an yaqidna tasbihahunna bil anamil fa innahunna mustantaqat mas'ulat. Mtume anawaamrisha wanawake walete vidole tasbihi zao kwa ncha ya vidole. Hii ni namna ya pili. Ncha ya kidole maana yake ni hapa, hizi ndio ncha ya kidole. Kwa hivyo ukimwona mtu anafanya hivi subhanallah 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 subhanallah, akarudia tena ya pili, tena akarudia, ni hapo hapo, unatoka unaenda tunarudia. Bil anamil maana yake ni ncha ya vidole. Au kafanya kama vile mwanzo tulivyoelezea, subhanallah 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 subhanallah. Hiyo umefanya 15. Kwa hivyo hizi mbili zimethubutu. Hizi zingine ambao watu wanafanya ni ijtihadi zao, wengine wanafanya hivi, wengine sio wanafanyaje, zote ni ijtihadi ya watu. Lakini ukitaka mafundisho ya Bwana Mtume ni hizi mbili, ima kukunja ama kufanya kwa ncha ya vidole. Na Mtume sallam, je, alifanya tasbihi zake kwa mkono wa kulia ama mkono wa kulia na kushoto? Hii hadithi ambaye Mtume anaelezea Abdullah ibn Umar, kana yaqidu tasbihahu biyaminihi. Wanasema hii biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia alikuwa yani si yeye ndo alitaja hiyo biyamini, lakini hadithi iliyopokelewa na Aisha katika Sahih Bukhari, Mtume anasema, bi Aisha anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yu'jibuhu at-tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'ni kulli. Mtume sallam alikuwa anapenda sana kutumia sehemu yake ya kulia, mkono wake wa kulia katika kuchana nywele. Akichana nywele anaanza na upande wa kulia, alafu anakwenda upande wa kushoto. Akivaa viatu anaanza upande wa kulia, alafu anavaa upande wa kushoto. Upande wake wa usafi, akitawadha anaanza na mkono wa kulia, alafu anaosha mkono wa kushoto. Anaosha mguu wa kulia, alafu anaosha mguu wa kushoto. Na ibada zingine nyingi alikuwa akifanya na mkono wa kulia, anapeana kwa mkono wa kulia, anapokea na mkono wa kulia, anakula na mkono wa kulia, anakunywa kwa mkono wa kulia. Na akataja katika hadithi kwamba mkono wa kushoto unatumika chooni na mkono wa kushoto unatumika na mandugu zenu katika majini. Majini ndio ambao wanatumia mkono wa kushoto kula, kunywa na kufanya mambo mengine yao. Kwa hivyo Muislamu jibidiishe na mkono wako wa kulia, mambo yako yote iende kuliani. Kuliani maana yake ashabul yamin, ma ashabul yamin, watu wa kuliani maana yake. Umefahamu? Kwa hivyo ilikuwa bora ni ufanye nyiradi zako kwa mkono wako wa kulia, usitumie mkono wa kushoto. Ni mkono ambao unatumika chooni na ni mkono ambao unatumika na mandugu zenu katika majini. Sasa kuna wale mandugu zetu ambaye leo wanatumia hizi asubha, inaitwa tasbih, hizi ushanga kama hii. Hii wanazuoni wengi, ukiangalia fatawa ya Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, Imam Ibn Taymiyyah, Sheikh Al-Albani, Bin Baz na mashekhe wengine wengi wamejuzisha mtu kutumia hii ushanga kwa watu aina mbili: watu ambaye ni wazee sana na watu ambaye ni wagonjwa. Mara nyingi wanasahau hisabu. Sasa kwa sababu ya kuwasaidishia, wamewaambia watumie hii wakiwa ndani ya nyumba zao na wasioneshe watu. Manake kwa nini wasioneshe watu? Ni kwa sababu hili jambo si katika sunna, si katika sunna. Lakini wadharurat tubihu almahdhurat, dharura inahalalisha yale mambo ambayo mtu amekatazwa. Hii asili yake hizi ushanga zilitoka kanisani.
Wale mapasta na mapadri ambao walikuwa kisilimu ndo wakawa wanakuja na hizi ushanga katika Uislamu. Tena wao mpaka leo wana ushanga na hizi tasbihi ndefu kuliko yetu. Nafikiri mnaona kila siku kwenye TV au katika baadhi ya masehemu. Wanabeba ndefu kuliko zetu. Acha yetu hii ni fupi sana. Yao ni refu mpaka inaning'inia namna hii. Wao ndo walipokuwa wanasilimu wakawa wanakuja naye. Lakini wanasema wanazuoni, hii si kwa kila mtu miongoni mwetu. Ni kwa watu wawili tu hawa. Wazee na wale watu ambao ni wagonjwa na sahau mahesabu, ndio itabidi watumie hii kuhisabia naye. Wameruhusiwa kwa sababu ya dharura. Lakini wewe ambaye huna dharura, huna haja ya kutumia hii. Kwa nini? Utumie vidole vyako, kwa sababu Mtume anasema vidole vyako hivi vitakwenda kuongea mbele ya Mungu siku ya Kiyama na vitatoa ushahidi. Fa innahunna mustantaqat mas'ulat. Vitaulizwa na vitaongea, vitakutetea, vitamwambia Mwenyezi Mungu ya Allah, vitatiwa midomo hapa. Wewe una habari Sheikh? Na vitaongea, vitamwambia Allah, huyu bwana alikuwa na kudhukuru. Na si kwamba Mungu hajui, lakini ni kuonesha utendakazi wake. Lakini sasa ushanga kama hii jamani, itamtetea mtu vipi? Na ndio unaona kuna baadhi ya vijana wadogo hawana sababu, si wazee, si watu wagonjwa, anatembea na hii tasbihi mabarabarani, mpaka msikitini yuko naye mbele ya watu. Na analeta nyiradi huko, anaangalia watu, hata akili yake iko hapo, anangojea mpaka iguse hii. Basi anajua tu imefika. Maana yake sasa hii inampelekea mtu kuelekea kwenye ria. Ria maana yake unataka kujionyesha kwamba wewe ni mtu mchaji Mungu sana. Wewe ni mtu unamwabudu Mungu sana. Wewe ni mtu uko na shida nyingi sana. Ndio maana mbele ya watu, katikati ya watu uko na tasbihi. Unataka kumuonesha nani jamani? Nani ambao unataka kumuonesha ni? Ndio unaona ndugu Muislamu, hakuna ibada iliyokuwa bora mbele ya Mungu kama ibada za siri. Ibada za siri vina thamani kubwa sana mbele ya Mungu kuliko ibada ambaye wengi wetu hapa tunafanya mbele ya watu kutaka kujionyesha. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innama akhwafu ma akhafu alaykum ashirku al-asghar. Jambo kubwa ambalo mimi nahofia kwenu nyinyi Waislamu ni shirki ndogo. Maswahaba wakamuuliza Mtume, wa mashirku al-asghar ya Rasulullah, shirki ndogo ni gani? Akasema ni arria, ni mtu kujionesha. Ni mtu kujionesha mbele ya watu. Subhanallah, anakaa mbele ya watu, anatipita na hii town nzima, barabara nzima, msikitini, anataka watu wamuone. Umefahamu? Akiswali utaona watu wenye ria, utawajua tu. Na hii ndio unaona vitu kama hivi, hata kama hana ria, itakuja mwisho wake itamtubukiza kwenye ria. Ndio unamkuta mtu akiwa na swali nyuma ya imamu hapa, imam anapiga takbira Allahu Akbar, anakwenda kwenye tahiyatu ya mwisho, yeye bado anakaa kwenye sijda. Atakaa hapo takriban dakika 2 dakika 3 mpaka karibia na imamu anataka kutoa salamu ndo ataamka. Lakini njoo muangalie wakati unaposwali peke yake, mbona urefushi sijda yako? Mbona mbele ya watu unaleta mambo haya? Kutaka kuwaonesha watu mimi ni mchaji Mungu sana, mimi niko na matatizo mengi sana, mimi ndio ambaye namuabudu Mungu sana. Unataka kumuonesha nani jamani? Lakini unaposwali peke yako kwa siri, sujudu unavyotaka, falyutawil masha. Lakini leo unawakuta watu malasafu shadid akitoa sadaqa. Unajua Mtume anasema unapotoa sadaqa au zaka, mkono wako wa kushoto usijue mkono wa kulia umetoa nini. Lakini leo mtu atatoa sadaqa ama anatoa zaka ama ni zakatul fitri au zakatul mal, atawapangisha watu line msikitini au kwenye nyumba yake, kila mmoja anapewa bahasha, kutaka kuonesha kwamba yeye ni mtu mkarimu sana, mtu mchaji Mungu sana. Unataka kumuonesha nani sasa? Sasa sikiza maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kulingana na hii hadithi ambayo nimeitaja hapa, kwamba jambo kubwa ambalo mimi ninahofia katika maisha yenu nyinyi ni shirki ndogo ambayo ni ria. Sasa Mtume anasema, yaqulu Allahu yawm al-qiyama idha jaza an-nas bi'amalihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazungumza siku ya kiyama wakati anapowalipa waja wake kutokana na matendo waliyofanya. Kila mtu analipa ujira wake. Huyu anapewa janna, huyu anapewa hurul ain, huyu anajengewa nyumba peponi, huyu anapewa kadha wa kadha. Atawaambia wale watu,
ambao walikuwa wakijionesha idhahabu ila alladhina kuntum turaun fi dunya fandhuru hal tajiduna indahum aljaza, nendeni kwa wale watu ambao mlikuwa mnajionesha kwa wao duniani, nendeni kwao, kisha muangalie watawalipa malipo yenu. Huyo ambao unataka kufanya kwa ajili yake, huyo atakulipa wewe malipo yako siku ya kiyama. Kwanza malipo gani ambayo atakuwa naye hata akulipe wewe? Yeye mwenyewe anahitajia malipo pia, hata kulipaje yako? Sasa ndio hapa Mwenyezi Mungu atawaambia baadhi ya watu siku ya kiyama. Unajua siku ya kiyama watu watakapokuwa wanahukumiwa, Mwenyezi Mungu atawaita mmoja baada ya mwingine, kisha matendo yako yanawasilishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu anaziangalia zote, gani ulifanya kwa ajili ya Mungu na gani ulifanya kwa ajili ya watu. Na wengi wetu hapa tutajikuta mahali pabaya sana. Nyingi za ibada tunazifanya ibada za ria na kutaka kuwaonesha watu kila wakati. Kwa hivyo tujitahidi kadri ya uwezo. Ni Muislamu, unapotembea barabarani unaleta nyiradi zako, hata hakuna mtu anajua. Wewe unatembea tu, unamswalia Mtume mara 100, hakuna anayejua. Unaleta adhkar kadha wa kadha wa kadha, dua kadha wa kadha wa kadha, lakini hii ya tasbih kila mahali unatembea naye. Tahadhari ndugu Muislamu, hii inawapeleka watu wengi katika ria na kutaka kuwaonesha watu kwamba wao ni wachaji Mungu sana, na wao ndio ambao wana shida kuliko watu wote. Jambo lingine ambaye tunafanya makosa sisi Waislamu, na hasatan katika misikiti nyingi, ni kuchelewa kuadhiniwa katika baadhi ya swala kwa wakati wa mwanzo. Unajua duniani kuna swala 2 peke yake ndio ambayo inaadhiniwa kwa wakati wa mwanzo, ni salati al-maghrib na salati al-fajr. Ikiingia tu pale pale inaadhiniwa magharibi, ikiingia tu pale pale inaadhiniwa alfajiri, haicheleweshi hata dakika moja. Lakini salati dhuhuri sivyo, salati al-asri sivyo, na salati al-isha. Mfano sasa hivi katika time ya Nairobi, adhuhuri inaingia saa 6 na dakika 23. Adhuhuri imeshaingia. Sasa hivi kwa time ya Nairobi alasiri inaingia saa 9 na dakika 18. Alasiri imeshaingia. Lakini utakuta misikiti nyingi adhuhuri inaingia saa 6 na dakika 23, lakini inaadhiniwa saa 7 kamili. Alafu tunaswali saa 7 na robo. Pamoja na kwamba hawajakosea kwa kuwa time ya swala ya dhuhuri bado ipo, lakini tutakuja kuelezea makosa yake ni nini. Unakuta leo alasiri imeingia saa 9 na dakika 18, inaadhiniwa saa 10 kamili, saa 10 na robo watu wanaswali. Sasa ilikuwa inatakana hivi, adhuhuri imeingia saa 6 na dakika 23, pale pale iadhiniwe kama inavyoadhiniwa wakati wa magharibi na inavyoadhiniwa wakati wa isha, wakati wa magharibi, wakati wa salati al-fajr, pale pale. Tumeamua jamani, sisi waswaliji wa msikiti huu tutaswali saa 7 na robo, hii ni yetu, tumekubaliana hivyo, hakuna matatizo. Lakini adhana iadhiniwa wakati wa mwanzo, kwa sababu tusije tukawakosesha watu fadhila hii. Imeingia alasiri saa 9 na dakika 18, iadhiniwe pale pale. Tumeamua kuswali saa 10 kamili, saa 10 na robo, hiyo ni yetu, lakini tusicheleweshe adhana. Leo alhamdulillah kuna misikiti mitatu mimi najua hapa mtaa wetu wa Isli inaadhini kwa wakati wa mwanzo. Kuna msikiti katika mtaa wa California inaitwa Masjid Sunna. Hiyo ndio msikiti ambayo inaadhini kwa wakati wa mwanzo. Kisha kuna msikiti mmoja iko Muyuyu Street, mwisho kule. Na kuna msikiti wa Abu Bakar ambaye mara nyingi wanastahili kuadhini kwa wakati wa mwanzo. Misikiti nyingi wanachelewesha kuadhini, na hapa wanawakosesha watu fadhila. Unajua Mtume Muhammad sallam alipoulizwa ayul a'malu afdal, matendo gani ambayo ni bora kuliko zote, akasema as-salatu fi waqtiha, ni mtu kuswali kwa wakati wake.
Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah anasema maana ya as-salatu fi waqtiha ay as-salatu fi awwal al-waqt, maana yake ni swala itakayoswaliwa wakati wa mwanzo. Hiyo ndio swala bora kuliko ule ambaye atakayechelewesha. Ndio unaona leo kuna misikiti hapa Isilii adhuhuri wanaswali saa 7 kasorobo. Kuna misikiti ambaye saa 10 kasorobo alasiri imeshakwisha. Misikiti mingine ishai wanaswali saa 2 kasorobo. Wanabadilisha wakati kulingana na vile magharibi na alfajiri pia inabadilika. Magharibi kibadilika na alfajiri kibadilika, hii swala zingine pia inafaa ibadilike. Leo kuna misikiti nyingi malasafu shadid, komiti ya msikiti wanatoa sheria ya swala ya wakati wa swala, na wao wenyewe hawaswali katika hiyo msikiti, wenyewe hawaswali humo. Sasa nitakana tuwasailishie watu jamani. Leo kuna baadhi misikiti wameamua kuswali ya dhuhuri saa 7:15, alasiri saa 10:15, ishai saa 3:15. Miaka nenda miaka rudi, ije mvua ije radi, hawajali kuwasailishia watu, na hii ni makosa makubwa sana. Mtume anasema hii dini ni nyepesi jamani, inna hadha ad-din yusr wala yushadu ad-din ahadun illa ghalabahu. Hatoifanya mtu hii dini kuwa ngumu isipokuwa itamshinda. Mtume akasema yasiru wala tuasiru wabashiru wala tunafiru. Jamani, tuwafanyeni watu mambo kwa mepesi kwao, wala tusiwafanyie watu mambo kwa mazito. Wabashiru, tuwapeni watu matumaini, wala tunafiru, tusiwavunje watu moyo. Takana tuwasailishie watu. Na wallahi ile misikiti ambao wanaswali mapema saa 2 kasorobo wameshaswali, unaona raha, unaona raha. Wamebadilisha time ya swala, saa 10 kasoro dakika 10 alasiri inasimama. Wengine wanasimamisha alasiri saa 9 na dakika 40. Kuna misikiti Isiri hapa, maana yake wanaswali katika wakati wa mwanzo. Sasa kwanza tusiwakoseshe watu hiyo fadhila. Pili, leo kuna wanawake wengi wanategemea adhana ya msikitini. Unajua wanawake wengi hawajui time ya swala, na hawajui kwamba adhana haihusiani na wao. Wao wanaruhusiwa kuswali manyumbani, na si lazima kwamba wasikize muadhini kisha ndio waswali. Wanaweza wakaswali kabla ya adhana madamu time ya ile swala imeshaingia. Hii adhana ni kuwaita watu, kuwakumbusha kwamba time ya swala imeshafika. Wanaume ndio wanaambiwa hayya ala salah, hayya ala alfalah, njooni kwenye swala, njooni kwenye kufaulu, wanaambiwa watu waje. Lakini wanawake hii haiwahusu wao, wanaweza wakaswali hata kabla ya kuadhiniwa. Sasa wanawake wengi hawajui hiyo, wanangojea mpaka iadhiniwe ndio waswali. Kumbe lau ingeliadhiniwa saa 6 na dakika 23, huyu mwanamke bado alikuwa ni msafi, hajaingia kwenye hedhi. Kuchelewa ikaja ikaadhiniwa saa 7 kamili, huyu mwanamke hali yake ikabadilika, akaikosa khairi hii. Na kuna baadhi ya wanaume ambao ni wagonjwa wanaswali manyumbani mwao, wameruhusiwa kuswali manyumbani mwao. Kuna watu ambao ni wasafiri, tunawachelewesha katika khairi kama hii ambao wangeipata mapema, na tuweze kuwafanyia watu sahali katika masala kama haya. Jambo lingine ambayo Waislamu wengi wanayakosea katika maisha yao na katika dini yao kwa ujumla na ibada zao ni kusherehekea sherehe za birthday. Hii ni tabia ambayo imeenea katika jamii ya Waislamu, hasatan wanawake. Wanawake wengi wamekataa kuacha sherehe za birthday. Madamu anamuona mtoto wa jirani yake, mtoto wa jamaa yake, mtoto wa ndugu yake alifanyiwa, mimi pia mtoto wangu lazima afanyiwe, bila kuuliza jamani, sherehe kama hizi imetoka wapi? Nani mwanzilishi? Maana yake ni nini? Watu wanakata keki, wanapuliza mshumaa juu ya keki. Maana yake nini hii? Watu wengi hawajui, maskini. Wanafanya kwa kuwa watu wanafanya, kumbe hawajui. Wanakosea makosa makubwa sana, wanakosea makosa makubwa sana. Sio kila kitu kinachoingia mjini Waislamu wanaiga tu, kumbe hawajui hata maana yake. Waliyadhu billah. Unajua hii birthday ilianzishwa lini? Hii ilianzishwa katika ancient Europe, katika Europe ya zamani, Europa.
Wakati nchi za Europe miaka za nyuma mpaka sasa hivi, lakini miaka za nyuma, wakati wa winter, wakati wa baridi kali, na baridi yao si kama yetu ya Nairobi hapa. Baridi yao inaambatana na barafu. Barafu inaweza kufunika hii msikiti yote, inaua watu. Barafu inaua watu, watu wanazikwa ndani ya barafu. Na wakati wa nyuma walikuwa hawana vidhibiti kama vile majaketi makubwa makubwa ya ngozi na baadhi ya vitu ya kujidhibiti nayo. Sasa wengi wa watu walikuwa wanakufa. Hii inaelezea kwa ufupi, ni Muislamu. Wengi wa watu walikuwa wanakufa ndani ya barafu, wanauawa. Sasa ile winter ikisha, ile msimu wa baridi ikisha, ile barafu inayayuka, alafu maiti ya watu inashitokeza, inakuja barabarani. Watu wengi wamekufa hivi. Zaidi ya watu 40, watu 50, watu 100. Sasa katika nchi za Europe, kwa kuwa wale mabwana walikuwa wengi wao ni makafiri, wakawa wanaitakidi kwamba tukiwazika hawa watu hivi hivi, laana yao inaweza kuja kutufuata sisi baadaye, itatuletea matatizo. Kwa hivyo njia iliyoko ni kuzima ile shari na laana ambazo hao watu wameondoka nazo. Tutaizima vipi? Naye ni kununua mshumaa. Kila nyumba inanunua mshumaa. Mfano umefariki watu 40, kila nyumba itanunua mishumaa 40. Unaleta ndani nyumba yako, unaiweka, alafu unawasha, watu wote wanakuja pale wanazima kwa pamoja. Na ndio hii ikawekewa mtoto anapozaliwa, wakaibadilisha. Kumbe mtoto anapozaliwa anamwekea, na leo mpaka watu wazima wanafanywa birthday. Anazima mshumaa, yeye anafikiri kwamba anazima zile miaka ambayo imepotea katika maisha yake, kumbe anazima maiti. Maiti watu washakufa, unazima manake. Halafu wewe unamwambia mtoto wako happy birthday, unamuimbia mpaka nyimbo happy birthday, unamuimbia happy birthday. Kitu gani hii? Kuna furaha gani katika happy birthday, siku ya kuzaliwa, na umri wake unakatika hapa? Ikiwa umebakisha miaka 3, sasa imebakia miaka 2. Ikiwa Mungu amempangia miaka 20, ameondoka miaka 2, imebakia miaka 18. Anasherehekea nini? Na siku yake ya kuondoka duniani inakaribia. Maana yake anakaribia makaburi, anakaribia kuondoka. Alikuwa anafaa hiyo siku alia, apige nduru, jamani, mimi nakaribia kufika makaburini, nakaribia kuondoka. Si wewe unasherehekea katika mambo kama haya. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la tattabi'anna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law dakhalu fi hujrati dhabbin la dakhaltumuh. Qila ya Rasulullah al-yahud wan nasara, qala faman. Mtume anasema, wallahi mtazifata nyenendo za waliokuwa kabla yenu, mtaacha zenu nyinyi, mtaanza kufuata ya watu. Sisi yetu ni mbili tu, tuna Eidul Adha na Eidul Fitri, lakini tutaacha yetu, tutaanza kufuata ya watu. Gani? Madogo kwa makubwa, madogo kwa madogo, na makubwa kwa makubwa. Hata wakiingia kwenye shimo anakoishi Burukenge, nyinyi Waislamu pia mtaingia. Maswahaba wanamuuliza Mtume, ni nani hawa? Ni Wakristo na Mayahudi? Mtume anasema, nani mwingine asiyekuwa hao? Kila wakifanya jambo Wakristo mnaona kwamba ndo maendeleo, kila wakifanya Mayahudi ndo mnayaiga, mnaona kwamba hii ndo sawa, lakini pata kujua ni Muislamu. Mtume Muhammad sallam, wanaelezea wanazuoni, wanasema ni kwa nini Mtume sallam hakutaja kwamba hao Wakristo na Mayahudi hata wakiingia katika shimo ya nyoka au shimo ya scorpion, nge, au shimo anakoishi panya, mbona hakutaja hiyo? Ametaja shimo ya Burukenge. Unajua kwa nini? Kwa sababu hakuna mnyama ambaye anaishi kwenye giza kama Burukenge. Shimo yake imejaa giza ya ajabu, na kila aina ya uchafu imejaa mle ndani, na wanyama wengi hatari wanaishi naye huko bila yeye kuwaona. Nge wako ndani, nyoka ya kobra iko ndani, panya wako ndani, kila aina huko. Sasa nyinyi mnafuata nyenendo za watu ambaye maisha yao imejaa giza ndani yake, imejaa kila aina ya uchafu ndani yake, na nyinyi mnaiga tu. Kwa hivyo wanawake, tahadharini juu ya watoto wenu jamani. Wewe yako kubwa, tarehe alozaliwa mtoto wako ni kumuombea dua. Hakuna sherehe yote ambayo unamfanyia katika dini hii. Mtume hakuwafanyia watoto wake sherehe ya birthday.
wala maswahaba wala wale waliotangulia ridwanullahi alaihim jami'an. Kwa hivyo hizi zote ni mambo ambayo tumeyabuni na mengine ambayo tumeyaleta katika dini ambayo katika dini yetu hakuna hii. Jambo lingine vile vile ambayo nataka kuikumbushia hapa ni Muislamu, ni wengi wetu sisi kurudi kulala baada ya salatu al-fajr. Kama kuna makosa ambayo tunafanya sisi katika maisha yetu kwa ujumla, ni kurudi kulala baada ya swala al-fajiri. Kwa sababu hiyo wakati baada al-fajiri ni wakati muhimu sana katika maisha yako, na Mtume ameiombea hii umma wakati huo, na wewe ufai kurudi kulala. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki umma wangu wakati wa alfajiri yake. Unajua wakati wa alfajiri yake maana yake nini? Wakati wa mapema, mchana wa mwanzo, asubuhi ya kwanza ni gani hiyo? Wanasema ni baina tulu'i alfajri ila tulu'i shams, ni baina ya kuchomoza ya kuingia salati alfajri mpaka jua inapochomoza, ambapo kwa time ya Nairobi sasa hivi alfajiri inaingia saa 11:15 mpaka saa 12:20. Time ya shiraki imeshaingia, wakati huo ndo mchana imeingia sasa. Sasa kama utaka kwenda kulala, nenda ukalale wakati mchana ushaingia. Usilale baada alfajiri mubasharatan, kwa sababu wakati huo ndo Mtume ametuombea Mwenyezi Mungu atubariki. Riziki ya watu inagawanyishwa, watu wanagaiwa riziki yao. Huyu hana anapewa, yule anaye anaongezewa, yule anaye zaidi anapewa zaidi. Na riziki hapa maana yake sio chakula tu wala pesa. Riziki maana yake ni utulivu wa moyo, riziki maana yake ni afya njema, riziki maana yake ni riziki sahali, riziki maana yake ni afya njema. Hii yote ni riziki. Sasa wewe watu wanagaiwa, wewe unarudi kulala. Wacha wale ambao wanarudi kulala, kuna wengine hata kuamka alfajiri yenyewe hawajaamka. Sasa ngojea mpaka time ya ishraq uswali rakaa 2. Unajua Mtume sallam, kwanza hakuna swala, wanazuoni wanakubaliana kwamba hakuna swala ambayo inaitwa salatu al-ishraq. Wanazuoni ndio ambao wameipatia hii swala hiyo jina kwa kuwa inaswaliwa wakati jua inapochomoza, wakati wa shuruqi shams. Lakini Mtume hajataja kwamba ni inaitwa salatu al-ishraq. Sasa imeendelea na ikawa hivyo, lakini Mtume hajaacha kukaa baada alfajiri msikitini na akaswali raka 2 wakati wa shuruqi shams, wakati ishraq. Na kuna hadithi ile ambayo Hasan ameitaja, ingawa Imam al-Albani amehasinisha na wanazuoni wengine wameisahihisha. Kuna baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba hii hadithi ni dhaifu, lakini wanazuoni wengi wameikubali ile hadithi. Hasan anasema man salla salat al-fajr fi jamaa thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shams thumma salla rak'atayn kanat lahu ka ajri hijjatan wa umra tammatun tamma. Mtume anasema yeyote ambaye atakayeswali salati al-fajr kwa jamaa, baada ya swala al-fajr akakaa pale msikitini asitoke, anamdhukuru Mwenyezi Mungu, ima anasoma Qur'an, analeta adhkari zake, anasikiza mawaidha kama haya mpaka jua ikapaa kadri ya mkuki, ambaye kwa time ya Nairobi sasa hivi ni saa 12:20. Ukaamka ukaswali raka 2, basi utalipo malipo yako ni sawa na mtu alikwenda haji na umra ilokamilika. Alafu baada ya hapo sasa utaka kwenda kulala, unayo ruhusa ya kulala, kwa sababu wakati wa kubarikiwa ni hapo. Hapo ndio wakati wa kubarikiwa. Ndio unaona salafu na salih ridwanullah alaihim walikuwa na hadithia, wanasema tulikuwa tukitoa msafara wetu wa biashara baada ya salati al-fajr mubasharatan, na tulikuwa tunabarikiwa ya ajabu. Ndio unaona ikiwa mtu hana sababu ya kurudi kulala baada al-fajr, hata wakati wa ishraq, ni bora atoke aende zake akatafuta riziki yake. Mambo mengi pale yatafunguka, mambo mengi sana yatafunguka. Sasa wewe ukiwa unataka kulala,
usiache kulala kailula. Saidna Umar anasema radhiyallahu anhu, tulikuwa wakati wa Mtume akitolea khutba ya Ijumaa, baada ya swala ya Ijumaa, unakuta msikiti watu wote wamelala usingizi mdogo wa kailula. Dakika 5 hivi inamtosha mtu, dakika 10 inamtosha mtu. Unalala hivi mpaka unashtuka ulikuwa umeamka, umelala maana. Hiyo inakutosha kabisa. Ndio Mtume akasema qilu fa inna ash-shaytana la taqilu, laleni usingizi wa kailula, kwani shaytan halali kailula. Na ukilala kailula ni nzuri kwa afya yako, inakupa nguvu za mwili, ni nzuri kwa akili yako, bongo yako, inakufanya unakuwa na nishati, unakuwa mtu mchangamfu. Hata katika nchi za Europe na Amerika sasa hivi, hizi mavilabu nyingi za mpira ambao wanacheza mpira wamewapangia wachezaji wa mpira nusu saa ya kulala mchana, hata ile siku ya mechi yenyewe. Na wale makocha wanasema wanapolala mchana wanakuwa na nguvu sana uwanjani. Wao wenyewe wanashangaa. Na siku ambayo hawakulala mchana wanakuwa goigoi, wanakuwa ni watu ovyo ovyo, wanaanguka ovyo. Inampa mtu nguvu hii. Sasa ni bora mtu kulala pale, lakini sio kulala usingizi ambao unaitwa az-zailula. Zailula maana yake ni mtu kulala baada dhuhuri mpaka karibia na magharibi. Na unajua usingizi wa usiku ni tofauti na usingizi wa mchana. Ukilala hii zailula unataka kuendelea tu, Wengine wanaita ailula. Utosheki. Na kila ukiamshwa ukisikia time imefika unataka kuendelea tu. Haitosheki maana yake, ikutoshi maana yake. Hii tena itakuwa ni madhara ndani yake. Kailula ni ile usingizi mdogo tu, dakika 10-15 umeamka umeshtuka, inakutosha hiyo kufanya ibada nyingi sana. Kwa hivyo sisi wengi wetu kulala baada ya salati al-fajri, hii ni makosa ambayo tunafanya katika maisha yetu. Jambo lingine katika makosa ambayo tunayafanya katika ibada zetu na dini yetu kwa ujumla, ni Waislamu wengi kuchelewa kulala. Hii naye tumeshaitaja hapa kwa ufupi, lakini leo tutaitaja kwa urefu kidogo. Sisi wengi wetu hapa tunachelewa kulala na tunajichelewesha kulala. Hata mtu ikiwa hana sababu ya kuchelewesha atatafuta masababu, imma kwenye simu au katika TV au katika kuandaa mchezo fulani ya karata na mingineo au katika kuanzisha mazungumzo na story. Almuradi alale late, manake aendelee mpaka saa 6 za usiku. Basi achelewe tu. Na hii ni makosa ambayo tunayafanya. Ndio unaona usingizi uliokuwa mzuri ni ule usingizi wa baada al-isha, usingizi wa mwanzo ule. Hiyo ndio ina afya kwako wewe. Hata madaktari wanasema usingizi ya usiku wa mwanzo baada al-isha manake ni nzuri kwako wewe, inakupa afya nzuri, inaua wadudu ndani ya mwili, inaondoa maradhi. Kuna baadhi ya hormones yanaondoka katika mwili wako, inaboresha afya yako. Ndio unaona Mtume sallam akawakataza maswahaba ridwanullah alaihim kulala kabla al-isha, na akawakataza maswahaba kupiga gumzo baada al-isha, kwa sababu baada al-isha inatakana watu waende kalale mapema, wapate kuamka tahajjud, wapate kuamka salati al-fajr kwa wakati. Sasa wewe kila siku unachelewa kulala, unachelewesha kulala, hauoni kwamba hii vitu ambao unashughulika nayo usiku mpaka saa 6 inahatarisha ibada yako na uhusiano wako na Mungu wako? Wewe uone kwamba inaharibu mpaka jana yako, inahatarisha mpaka janna yako, na wewe unafuata tu. Ndio hapa tukaeleza Waislamu, ile mipira yote ambayo umeshaangalia katika maisha yako wewe, imekusaidia nini zaidi ya raha ndogo ya mwili tu? Raha ndogo tu ya mwili. Ukishaona basi huna haja naye, unataka nyingine mpya. Ile mpira uliangalia jana, leo huna haja naye. Uliangalia wiki iliyopita, leo huna haja naye, unataka live. Mambo unaona mbele ya macho yako hivi. Na siku zinakwenda, umri unakatika, mtu yuko pale pale, wala haoni kwamba hizi vitu vinahatarisha uhusiano wake na Mungu wake. Leo Muislamu yuko tayari kuamka saa 10 ya usiku kwa sababu kuna mechi ya mpira au kuna boxing inachezwa saa 10 ya usiku, lakini hajawahi kuamka tahajjud mwaka mzima. Salati al-fajr inampita na anaangalia hivi tu. Sasa wewe huoni kwamba jamani hivi vitu vinahatarisha maisha yako yani? Na wewe unafuata tu.
Ndio Mtume akatuhimiza tulale mapema tupate kuamka mapema. Na wallahi ukilala mapema usingizi wako utakutosha, utaamka tahajjud kila siku, salati al-fajr utakuwa mchangamfu, utawahi safu ya mbele kila siku. Lakini leo vijana wengi wanachelewa kulala, wakija msikitini, ikiwa watakuja msikitini, wale wengi naye alfajiri inawapita. Lakini wale ambao watakao kuja msikitini, ukimwona kijana anakuja msikitini wakati wa alfajiri, uso umevimba, imejaa usingizi manake. Na adui yake number 1 ni imamu wa msikiti hapa. Akirefusha swala kwa mujibu wa sunna, labda ni siku ya Ijumaa anasoma surati Hamim sajda na inaifuata, huyu imam amempa mtihani mkubwa sana. Atamchukia imam bila sababu, na swala ikimalizika tu huyo ametoka na rudi kulala, anaacha vitu vya khairi huko. Ndio ambayo tumetaja hapo nyuma hivi. Kwa hivyo Waislamu tutahadharini, Waislamu, na kila mara tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoe na hizi mambo ya TV haya, mambo ya masimu haya, mambo ya kufuatilia mambo ya mipira. Ile mpira yote ambao uliangalia mwaka jana, Premier League, wacha ligi za hapa Kenya na mingineo, leo umeshasahau. Mwaka huu sasa unaangalia mwaka huu nani atachukua, unafuatilia kweli kweli, itakuwaje, utaki ikupite, ameshachukua, utasahau tena. Mwaka ujao tunataka kujua. Sasa umeshajua imekuwa nini. Hawa wachezaji wenyewe hata hawakujui wewe, kwanza hawana habari na wewe. Unawapenda watu ambao wasofaa kupendwa, na wale ambao wanafaa kupendwa hata habari zao hauna wewe. Wengi wa vijana hapo ukiwaambia wakutajie jina ya maswahaba 3 ama 5 hawezi kutaja. Tutajieni maswahaba 10 ambao wamebashiriwa pepo. Wanaojua hapa ni 2 ama 3. Wengi wa watu hawajui. Tumekwenda kuhifadhi majina ya wasanii, wanamuziki, wa actor wa sinema, wa mpira, sinema za TV na movie, na wachezaji wa mpira ambaye maisha yao haina mafunzo yoyote katika uhai wako wewe na mimi. Na tumewacha watu ambao tarehe yao iliandikwa kwa wino wa dhahabu. Hii jambo lingine ambalo nitakuhitaja hapa ni Muislamu, ni jambo la muhimu ambalo nitaka kuwakumbushieni mapema sana. Naye ni wengi wetu sisi hapa kudharau na kuacha na kutojua umuhimu wa Muislamu kukaa itikaf katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Nimeileta mapema sana haya kwa sababu ya umuhimu wake. Unaona katika msikiti kama huu wanaoswali hapa labda ni watu 1000 katika msikiti huu, watu 2000, lakini watakaokaa itikaf katika 10 ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani katika msikiti huu hawafiki hata watu 10. Wengine wote hawajaona umuhimu mpaka leo ya kukaa itikaf katika 10 ya mwisho wa Ramadhani. Sisi wengine wetu hapa tumefunga Ramadhani 50 katika maisha yetu. Wengine wamefunga Ramadhani 60, wengine wamefunga Ramadhani 70. Mtume alifunga Ramadhani 9 tu katika maisha yake. Na hizi 9 hajawahi kuacha kukaa itikafu katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Na ile mwaka ambayo Mtume alikuwa anakufia ndani yake, alikaa itikafu siku 20. Na Mtume alipofariki, wake zake Mtume waliendeleza kukaa itikafu msikitini mpaka kufa kwao. Na maswahaba naye wakaendelea kukaa itikafu msikitini mpaka kufa kwao. Sasa ni nafasi yangu mimi na wewe. Na laiti kila mmoja wetu angejua umuhimu wa itikafu katika 10 ya mwisho ya Ramadhani, hakuna mtu angechezea masiku hayo. Ni Muislamu, hakuna mtu angethubutu. Sisi wengi wetu hapa, mtu yuko tayari kwenda katika ardhi ya China mara 20 kwa mwaka kutafuta riziki yake halali. Hajakatazwa hiyo. Mwenyezi Mungu anasema wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau sehemu yako ya dunia. Tafuta riziki, panda juu shuka chini, toa jasho, kimbia, lakini isikusahaulishe na baadhi ya mambo ya akhera. Leo kuna watu wako tayari kufunga safari kwenda Dubai mara 15, 20, 30 kwa mwaka, lakini hana mawazo ya kukaa 10 ya mwisho msikitini katika itikafu katika Ramadhani, katika 10 ya mwisho. Hana mawazo hayo. Na umri unakatika, siku zinakwenda, wakati wa dhahabu inakuja, hatujui kama itarudi. Tunaichezea hivi hivi tu.
Na laiti kila mmoja wetu angejua fadhila ya kukaa itikafu katika 10 ya mwisho Ramadhani, hakuna hata mmoja wetu angethubutu kuacha kukaa itikafu katika 10 ya mwisho. Ndio unaona Mtume Muhammad sallam alikuwa akiingia itikafu usiku wa 21 katika 10 ya mwisho Ramadhani, katika wakati wa magharibi. Hapo ndo amepakia virago vyake, malazi yake, mavazi yake, mswaki wake, sabuni yake. Anaingia msikitini tayari ameshapanga mambo yote, hata iftari yake ataletewa na nani pale msikitini, daku yake sahur ataletewa na nani. Na leo tumshukuru Mungu, misikiti hizi zote hapa zinatoa iftari na zinatoa daku. Kuna misikiti yanatoa daku, yanatoa iftari. Wallahi tumshukuru Mungu kwa haya. Zamani wema waliotangulia walikuwa hawana nafasi kama hii. Inabidi mtu atoke msikitini katika itikafu yake aende akalete iftari nyumbani kwake, hakuna mtu kumletea. Kilomita 9, kilomita 10 anatembea kwa miguu, tena arudi katika itikafu. Si tumshukuru Mungu mpaka tuna kahawa baada ya tarawih, una chai baada ya swala ya tahajjud, mbali na dako ambayo mnaletewa msikitini. Tunataka nini tena zaidi? Na tunakaa katika misikiti ambayo ina fan, hali ya anga nzuri, carpet. Zamani watu wanakaa kwenye itikafu kwenye mchanga, hakuna carpet misikitini, wanalala hapo muda wa siku 10. Leo Mungu ametusaidishia kila kitu na bado hatuoni, lakini unaweka mikakati yote haya mpaka zakati alfitri yako. Hujaingia kwenye itikafu, ushapanga, ushamwachia mke wako nyumbani au ushawachia jamaa fulani, bana, zakati alfitri yangu ikifika wakati wa kutoa zakati alfitri ambaye ni siku 1 au 2 kabla salat al-Eid, mpelekee fulani, mpelekee na fulani na mpelekee na fulani. Maana yake usipate kitu ambacho itakushawishi ukatoka pale msikitini ukasema bana, mimi sijatoa zakati, ngoja nitoke. Itikafu yako itakuwa imetenguka. Ndio unaona itikafu inatakana ifanywe katika msikiti ambao unaswaliwa Ijumaa. Mwenyezi Mungu anasema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, msiwaingie wanawake zenu ili hali ya kuwa mmekaa itikafu misikitini. Misikiti maana yake ni msikiti ambao unaswaliwa Ijumaa. Unajua kwa nini ukae itikafu katika msikiti ambao unaswaliwa Ijumaa? Ili usipate sababu bwana, hii msikiti iswaliwe Ijumaa, itabidi nitoke nikatafute msikiti mwingine ambao unaswali Ijumaa alafu baadaye nitarudi. Usipate sababu ya kutoka pale. Huna sababu. Ikiwa utatoka ni kwenda chooni, kwenda bafuni, umekuwa mgonjwa utakwenda hospitali ukatibiwe, lakini huwezi kwenda kuzuru jeneza, kuzika, huwezi kwenda kumzuru mgonjwa. Uruhusi kutoka kwa sababu yoyote ile, uruhusi. Sasa ukiingia ndani ya msikiti usiku wa 21 baada ya salati magharibi inakupata pale, manake unazima simu. Hii simu yako unaizima. Unajua maana ya kuzima simu? Maana ya kuzima simu maana yake unaifunga dunia nje ya maisha yako. Hii dunia umeikimbiza miaka mingapi jamani? Na bado unakimbia tu. Na hatujui hata tunakimbia tunakwenda wapi. Tuko pale pale tu. Miaka nenda miaka rudi mpaka watu wanazeekea kwenye makazi yao hayo. Wanakufia hapo. Tuko mbio tu. Ndio unaona unaifunga dunia. Na ndio unaona hapa ni Muislamu, kila mmoja wetu aanze kuweka ratiba kuanzia sasa. Hizi ni vitu vya kheri. Wewe Ramadhani haijafika ushaweka mikakati, mimi inshallah Ramadhani hii inaikuja Mungu akinipa uhai nitachukua leave kazini. Au kama ni biashara yangu nitafunga. Ikiwa haitoleta madhara, mimi naweza nikaifunga na nikalipa renti ya nyumba, watu wangu watavaa nguo ya Idi, watakula, mahitaji yao. Haitoleta madhara Ni bora ufunge. Funga. Kitu gani? Umefanya miaka yote. Hasara ngapi umepata wewe? Mara ngapi imetokea umefunga hizi kazi? Leo ufunge kwa ajili ya kuboresha akhera yako, kwa ajili ya kuboresha uhusiano wako na Mungu wako. Ndio unaona unapofunga simu, unafunga dunia nje ya maisha yako. Hakuna kusikiza simu, hakuna kuangalia message, hakuna kusikiza mambo ya mpira, hakuna kuzungumza mambo ya siasa, hakuna kuangalia news. Hakuna WhatsApp wala Telegram na Facebook. Wewe na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu na wewe masaa 24 kwa muda wa siku 10. Swala zote 5 unaswali katika safu ya mbele hapa. Zote 5 katika siku 10.
Sunna ya qablia na baadia haikupiti. Salati dhuha utaswali mpaka raka ya 8. Umefahamu? Utaamka katika swala ya qiyamul layl, ya swala ya tarawih, tena utaamka katika tahajjud, na utaswali na watu, lakini hauturudia witri mara ya pili, na utakuwa unahuisha usiku ukiwa pale. Subhanallah, utashangaa Mungu anakupunguzia usingizi. Mara nyingi itakuwa unakesha usiku, wewe unafanya ibada, na Qur'ani utaisoma zaidi, kwa sababu sasa hivi time nyingi uko nazo mchana na usiku. Unaweza kumaliza Qur'ani hata mara 4 kwa siku 10 hizi. Utaleta adhkar, utakaa katika vikao kama hivi, vikao vya mhadhara, vikao vya majalisi dhikri. Malaika pia wanahudhuria hapa, wanatufunika na mawazao, na utaomba dua zile nyakati ambazo mtu akiomba dua yake inajibiwa. Kwa nini Ramadhani inapomalizika wewe usiwe miongoni mwa watu walioipata Lailatul Qadr? Usiku mmoja tu ambao ukiipata wewe ni sawa na kufanya ibada miaka 83 na miezi 4, ambayo wengi wetu hapa hatuwezi kufika umri huo. Sasa usiku mmoja unashindwa kuitafuta, bado unafuata dunia tu. Mpaka leo hatujaona umuhimu jamani, tunakimbizana tu. Hii Lailatul Qadri yatakana kutafutwa, si kitu ya kutegea. Ndio Mtume akasema taharru Lailatul Qadri fi witri min 10 awakhir min Ramadan. Itafuteni Lailatul Qadri katika usiku wa witri, katika 10 ya mwisho katika mwezi wa Ramadhan. Katika usiku wa witri maana yake ni imma usiku wa 21 ama usiku wa 23 ama usiku wa 25 ama usiku wa 27 ama usiku wa 29. Mmoja wapo inaweza kuwa Lailatul Qadr. Na alhamdulillah zile alama ambazo tuliwahi kuzitaja huko nyuma zimeshaonekana katika usiku zote hizi. Kuna mwaka ambao Lailatul Qadr ilikuwa usiku wa 21, kuna mwaka Lailatul Qadr imewahi kuwa usiku wa 23, kuna Lailatul Qadr imewahi kuwa usiku wa 25, usiku wa 27, usiku wa 29. Sasa wewe unangojea usiku fulani, kumbe imeshatokea katika usiku fulani. Na wewe ikishatokea hata ukaziona zile alama, usiseme jamani mimi nishaona alama sasa wacha nipumzike. Hapana. Kwani umeshakubaliwa? Ni uzidishe, na hakuna mtu ambaye atazidisha kufanya ibada zaidi ya ule mtu ambaye yuko ndani ya itikafu masaa 24. Kwa hivyo kuna umuhimu wa Islam. Sisi hapa tunadharau, na hizi nafasi zinakuja zinaondoka, zinakuja zinaondoka, na kwa wengine wetu labda isirudi tena. Na Mungu akitupatia nafasi kama hii tena, usiichezee. Usiichezee ndio Muislamu. Haya ndio mambo ambayo nilikuwa nataka kurekebisha katika baadhi ya mambo. Katika mambo mengine ambayo makosa ambayo sisi Waislamu wengi huwa tunafanya, ni kuacha kuswali salati dhuha. Wengi wetu tumeacha kuswali salati dhuha. Na swala ya dhuha time yake ya kwanza ni ile time ya swala ishraq, ambayo kwa time ya Nairobi ni saa 12:20. Lakini time yake bora ni saa 4 ama saa 5 mchana. Hiyo ndio time bora ya kuswali dhuha. Ndio Mtume ameapia kwa hiyo time kwenye Qur'ani akasema wadhuha wallayli idha saja. Mwenyezi Mungu anaapa na wakati wa dhuha. Ameapia, maana yake anaapia juu ya jambo, ili jambo lina uzito katika maisha ya Muislamu. Na salati dhuha ina faida mbili Waislamu. Kwa nini lazima tuswali salati dhuha? Kwa sababu ina faida mbili. Faida ya kwanza, Mtume SAW anasema salati dhuha salatul awwab, salatul awwabin. Hii swala ya dhuha ni swala ya wale watu ambao wameamua kurejea kwa Mola wao. Yani wewe ukitaka kujijua mimi ni miongoni mwa watu nilorudi kwa Mungu, jiangalie unaswali salati dhuha hata kama ni raka 2. Ikiwa haumo basi bado uko mbali, rekebisha. Na alhamdulillah katika miji yetu ya Nairobi hii kuna mswala ambayo sisi wanaswalia hapa town. Ni hoteli ambayo ina mswala ndani, inaitwa Hilltop. Mara nyingi saa 4 saa 5 huwa tunakuwa pale sisi. Ile umma ya watu wanaokuja kuswali dhuha pale utashangaa. Wanafunga makazi yao, wanafunga biashara zao,
wanakuja wanatawadha, wanaingia chooni wanatawadha, wanaswali, wenye kuswali raka 2, wenye kuswali raka 4, wenye kuswali raka 8, wanaomba dua. Yani watu wanachukua nafasi za juu peponi Waislamu. Sisi tuko wapi yani? Sisi bado tunajivuta tu, tuko nyuma tu. Kwa hivyo faida ya kwanza ya hii swala ya dhuha ni wale watu ambao wameamua kurejea kwa Mola wao. Sasa wewe ni mmoja wao ambao wamerudi kwa Mungu ama bado? Jiulize mwenyewe. Faida ya pili, Mtume ametaja hadithi ambayo ni refu, sina nafasi ya kuelezea, kwamba binadamu ana viungo 360 katika mwili wake. Na hizi viungo Mungu ametupa bure, alhamdulillah. Figo yako inafanya kazi bila wewe kujua, inaosha damu bure, ambapo ikifail unakwenda kufanywa dialysis. Na hii dialysis session moja kwa hospitali ya kawaida tu ni shilingi 8,000 ya Kenya, na itakana ufanywe mara 2 kwa siku, 16,000. 16,000 kwa wiki 4 ni 64,000. Na Mungu amekupa figo bure, inafanya kazi silencer, hata ujui kama inafanya kazi silence. Mapafu yako inavyopumua ndani ya mwili wako, matumbo inavyosaga chakula, mishipa yako inayopangana, nguvu za mwili, macho inavyoona, akili ya binadamu inavyofanya kazi, zote hizi tumepewa bure. Wala hujawahi kuletewa bili mwisho wa mwezi itabidi ulipe bili ya akili. Umetumia sana wewe, au umetumia miguu sana, umetembea sana mwezi huu, itabidi ulipe. Hakuna hiyo, bure. Sasa shukurani yake ya hizi viungo 360 ni kuswali raka 2 ya dhuha. Utakuwa umetoa shukurani ya viungo 360 katika mwili wako. Na Mtume anasema unapotoa shukurani, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, mkishukuru mtawazidishia. Mkishukuru mtawazidishia maana yake ni 2, wanasema mufassirini. Maana ya kwanza, mkishukuru mtawazidishia, maana yake Mungu ataiboresha ile afya yako, itakuwa nzuri zaidi. Kila ukiswali dhuha na Mungu naye anaboresha afya yako. Macho yako itakuwa ina nuru zaidi, akili yako itakuwa sharp zaidi, nguvu za mwili wako itakuwa na nguvu zaidi, mishipa yako itapangana uzuri zaidi, matumbo yako itasaga chakula vizuri zaidi. Kila ukishukuru Mungu anaboresha afya yako. Na mkishukuru Mwenyezi Mungu atawazidishia, maana ya pili, Mungu atakulindia hiyo afya yako, haitopotea. Atailinda macho yako, atailinda akili yako, atailinda moyo wako, figo yako, mapafu yako, nguvu za mwili yako, magoti yako, atailinda. Ndio unaona wakati mwingine mtu anapokuwa na maradhi hizi za ajabu ajabu, anaona anaenda hospitali yaponi. Zidisha salati dhuha, Mungu ataiondoa hiyo maradhi, ataiondoa. Unafahamu? Kwa hivyo ni shukurani maana yake, tunataka tutoe kila wakati, na hii ni moja katika njia ya mtu kuweza kuchunga afya yake. Naona wakati umenikata, kabla ya kutoa kipindi cha maswali, labda nielezee kipengele kimoja cha mwisho tu. Siku nyingine ziko nyingi hapa tujamalizia, lakini ziko nyingi nimekatakata tu kwa ufupi, lakini labda nimalizie mwisho ya moja ya leo. Ni sisi wengi wetu hapa kuvaa isbal, kuvaa mavazi ambayo inaburuzia, inavuka makongo miwili ya miguu. Na Mtume ameelezea hakuna jambo la hatari kama hilo. Ikiwa wewe mavazi yako imevuka makongo mawili ya miguu, imevuka hapa manake. Unajua makongo ya mawili ya miguu ni hii. Unaona hii sehemu? Hii ndio makongo mawili ya miguu. Ikivuka hapa hii joint hii, ankle, basi vazi inampeleka mtu motoni. Haifai kuvuka hapa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa vazi lake mpaka nusu ya maundi yake. Unaona hapa? Kikoi yake, kanzu yake ilikuwa inafika hapa. Lakini isikienda iende paka hapa, isivuke hapa. Ikivuka hapa, Mtume anasema inakupeleka motoni. Uwe unayo kibri, hauna kibri, utakwenda motoni kulingana na hadithi ya Mtume. Ndio pale Mtume sallam anaelezea, anasema man jarra thawbahu khuyala falyatabawa maq'adahu minan nar.
mtu yoyote ambaye atakayeburuzia mavazi yake akawa anafagia barabara kwa ajili ya kibri, khuyala maana yake ni kwa ajili ya kibri. Katika riwaya anasema man jarra thawbahu batara. Batara maana yake anafanya kwa ajili ya kibri, ajioneshe, anatembea barabara anafagia kanzu yake, kikoi chake, suruali yake, inafagia barabara. Mtume anasema ataharishe makazi yake na moto wa jahannam. Huyu anakwenda motoni. Sasa tunauliza swali jamani, ikiwa mtu hana kibri, je, nini hukumu yake? Mimi navaa hivi ndio navuruzia, lakini sina kibri. Tunamuuliza Mtume. Mtume ametaja hadithi nyingi kama alivyoeleza Imamu Nawawi katika Riyadhus Salihin. Imamu Nawawi katika Riyadhus Salihin ametaja hadithi zaidi ya 15 kuelezea hatari na shari ya mtu kuburuzia mavazi yake, wanaume hasa ambao wanazungumzia haya mambo. Mtume ameelezea kwamba ma asfala min alka'bayn min alizar fa fi an-nar, vazi lolote la mwanamume ambaye itakayevuka makongo mawili ya miguu inampeleka mtu motoni. Hapa Mtume hakutaja anayo kibri ama ana kibri, bali kuna riwaya Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja katika hadithi ambayo ni sahih, anasema ya kwamba al-isbal min al-makhila. Kuvaa isbal maana yake kuburuzia ni katika kibri hiyo. Maana yake Mwenyezi Mungu na mtume wake wamekukataza na wewe unavaa kuonesha kwamba unakwenda kinyume na vile Mwenyezi Mungu na mtume wake walivyokufundisha. Ndio unaona kuna hadithi ambayo inafunga kazi yote hii, na ndio hatari iliyoko hapa na Muislamu. Hii hadithi ndani ya Sahih Bukhari, mtume anasema thalathatun la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyamah wala yanzur ilayhim wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Kuna watu aina tatu ambayo Mwenyezi Mungu hatozungumza na wao siku ya kiyama. Mungu anazungumza na watu wengine na wewe hazungumzi na wewe, tayari imeshaonekana wazi wewe uko mashakani. Wewe uko mashakani, Mungu anakupita wazi wazi, anazungumza na watu wengine huko, wewe tayari ushaonekana hapo uko katika matata. Kwanza Mungu hatozungumza na wao, wala yanzur ilayhim wala yuzakkihim, wala hata watakasa kwamba ni watu wema. Hawezi kuwasifu, atawasifu watu wengine lakini hawa hawezi kuwasifu. Thalathatun la yukallimuhum Allahu yawm al-qiyamah wala yanzur ilayhim, wala hata watazama kwa jicho la huruma, hata wahurumia, manake atawatizama na jicho kali. Wala yuzakkihim wala hum adhabun alim, na watapata adhabu kali. Maana yake watu aina tatu hawa watalipwa vitu vinne kwa mpigo. Mwenyezi Mungu hatozungumza na wao, hatowatizama kwa macho ya huruma, hatowasifu kwamba ni waja wema, na watapata adhabu kali. Mtu wa kwanza ni almusbilul izar, ni mtu ambaye anaburuzia mavazi yake, inafagia barabara. Huyu mtu apate kujua yuko ndani ya mashaka. Na leo unaona wewe kama Muislamu nenda kata mavazi yako hii. Na ukitaka kujua Waislamu wengi hata bila kutajiwa aya wala hadithi, anajua kwamba hii ni makosa hii hata bila kutajiwa aya. Vijana wengi wanapoingia msikitini utamuona anakunja suruali, anakunja hivi. Sijui kama kuna mmoja hapa, labda tuoneshe mfano tu. Kwa faida ya umma tu. Unamuona mtu anakunja. Kwa nini unakunja wewe unapoingia msikitini na unapokuwa nje haukunji? Kwa sababu kuna kitu ndani ya moyo wako inakwambia hii ni makosa, hata bila kutajiwa aya wala hadithi. Hii ni makosa hii. Ndio unaona wewe ulikuwa ufai kukunja, wewe unatakana ukakate hiyo. Kata, kwa sababu kuikunja ndani ya swala pia Mtume amekataza. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, umirtu an asjuda ala 7 a'dha'in wa alla akuffa sha'ran wala thawban fi salah. Nimeamrishwa nisujudu juu ya viungo 7. Viungo 7 maana yake nini? Anaposujudu Mtume ameamrishwa asujudu juu ya viungo 7. Anaelezea viungo 7 ni gani? Kwanza ni uso. Na Mtume alipoonesha uso, alionyesha kwa viganja vya mkono wake, akasujudu hivi. Maana yake pua yako na papa lako la uso iguse ardhi unaposujudu katika ardhi. Si wewe unasujudu bapa lako la uso imegusa ardhi na pua iko juu, unaangalia nyuma huko nani ambaye anaswali nyuma yako. Hiyo si katika swala.
Bapa lako na uso na pua iguse ardhi, kisha viganja vya mikono miwili iguse ardhi pia. Kwa hivyo uso ni moja, viganja vya mikono miwili ni 3, hii 1 2 3, magoti mawili zinakuwa 5 na vidole vya miguu zinakuwa 7. Sasa Mtume anasema nimeamrishwa nisujudu juu ya viungo 7, wa alla akuffa sha'ran wala thawban fi salah, na nimeamrishwa nisikunje nywele. Unajua Mtume sallam alikuwa na nywele ndefu, hata maswahaba nayo walikuwa na nywele ndefu mpaka inafika kwenye mabega yao. Sasa wakiwa nje ya swala wanaruhusiwa kukunja nywele yao, wanafunga hapa na rubber band ama na kamba. Lakini wanapoingia ndani ya swala, Mtume anasema nimeamrishwa nizifungue. Hii nayo ina maelezo yake, ingawa ina hikma yake ndani yake, lakini hatuna nafasi ya kuelezea. Wala thawban fi salah, na nimeamrishwa vile vile nisikunje nguo ninapoingia ndani ya swala. Unapokuwa nje kunja, unapoingia ndani ya swala lazima ufungue. Ndio Mtume alivyoamrishwa hivyo. Ukimuona mtu anaswali na amekunja nguo ama suruali, upata kujua kwamba huyu anakosea. Sasa wewe ulikuwa ufai kukunja, nitakana uikate, kwa sababu Mtume anakuambia hii vazi itakupeleka motoni. Lakini leo tunaambiana haya mambo kila siku Waislamu, masala isbal, kwamba hii vazi itakupeleka motoni. Uwe na kibri, huna kibri, itakupeleka motoni. Hakuna mwenye kujali, hakuna mwenye kuona kama ni kitu watu wanadharau. Utamwona Muislamu anaona ni kitu cha kawaida tu, na wengine wanaogopa kukata kwa sababu wanaogopa watu watakuja kusema yule naye amekuwa mtu wa kanzu fupi siku hizi, amekuwa shekhe, amekuwa kundi fulani. Hii si vazi ya kundi fulani jamani, vazi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndivyo alivyotueleza na ndivyo alivyokuwa anavaa. Kundi gani ambao wanazungumzia wao? Si vazi la kundi fulani hili. Jifakhiri wewe kama Muislamu, inua kichwa chako juu, kama alivyosema Imam Ahmad bin Hanbali, irfa ra'sak fa innaka muslim. Inua kichwa chako juu, wewe ni Muislamu. Usione haya na Uislamu wako. Tembea kama Muislamu, vaa kama Muislamu, zungumza kama Muislamu, ishi kama Muislamu, fanya biashara kama Muislamu. Mimi ni Muislamu bwana. Si wewe unaogopa mambo ya watu. Watu hao watakupeleka wapi? Utazikwa na wao, utahukumiwa na wao mbele ya Mungu, utasimamishwa na wao mbele ya Mungu. Utasimamishwa ukiwa peke yako na utazikwa peke yako. Sasa wewe unataka kufuatafuata mambo ya watu, hao watu watakupeleka mahali pabaya. Ndugu Muislamu, wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ukiwatii watu wengi ambao wako hapa duniani watakupoteza na ile njia ambayo Mwenyezi Mungu alikuletea hapa duniani. Ndio unaona leo ni Muislamu hatuogopi. Mtume anasema hii vazi ya isbal itakupeleka motoni. Watu hawaogopi, watu haoni kama ni kitu. Lakini power lighting kwenye stima, mlingoti wa stima imeandika pale danger, hatari. Hata hapa nje iko, hakuna mtu atakaribia hapa. Lakini Mtume anakuambia hii vazi itakupeleka motoni. Itakupeleka motoni, tahadhari. Hata Mtume kuna siku aliwahi kutoka msikitini, akamuona kijana mmoja anatoka kwenye msikiti na huko anaburuzia vazi lake, maana yake anafagia barabara. Basi Mtume alimfuata mbio mbio. Mtume alipofika kwake yeye alimtolea salamu, akamwambia nini? Akamwambia ya ghulam ittaqillaha warfa izarak fa innaha atqa wa anqa. Ewe kijana wewe, muogope Mwenyezi Mungu na inua vazi lako juu. Na hiyo ndio usafi na uchaji Mungu. Mtume alikuwa hajui ilmul ghaib. Kama angekuwa anajua ilmul ghaib, angemuuliza kama angekuwa anajua ama hajui. Kama angekuwa anajua angemuuliza mwanzo yule kijana, jamani, umevaa hii vazi unaburuzia namna hii, unafagia barabara, uko kwa sababu ya kibri ama huna kibri? Angemwambia sina kibri. Basi bwana, Mtume angemwambia nakuomba msamaha sana, nilikuwa sijui. Lakini hakumuuliza unaye kibri ama una kibri. Moja kwa moja alimwambia muogope Mungu. Na Mtume hajui ilmul ghaib. Muogope Mungu na inua vazi lako juu, maana yake nenda ukakate hii. Usikunje kunje hapa. Lakini wengi wetu sisi tunaogopa na watu wanapata kuwaiga watu. Tunawafuata watu wala hatujali Mungu wetu anasema nini. Mwenyezi Mungu amekasirika kiasi gani? Mtume wetu ametufundisha mambo gani na tunafanya nini sisi? Watu wengi hawajali katika masala haya. Kwa hivyo ndugu Muislamu, pata kujua
unafanya makosa makubwa sana katika maisha yako. Kanzu yako, suruali yako kata. Usikunje kunje, kukunja ndani ya swala vile vile Mtume amekataza. Nafikiri mpaka hapa tutakomea na baadaye tutaanza kipindi cha maswali ikiwa maswali itakuwepo inshallah. Twende kwenye adhana ama maswali mwanzo? Okay. Kuna maswali yote jamani, mtu kufahamu jambo ama kuna kitu tunataka kuelezea, nafasi itakuwepo inshallah. Naam inshallah. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Naam. Swali nzuri sana. Ni kuelimisha wakati wa dua ni siri ama ni dhahiri wakati imamu anakuomba? Na ulisema kwa sababu nini? Kwa sauti ama inafaa? Ndio. Nimeelezea nafikiri. Okay, kwa ufupi ni kwamba ndugu yetu anauliza itikaf katika 10 ya mwisho Ramadhani. Uchache kabisa unafaa kukaa siku ngapi? Uchache kabisa ni hata mtu akikaa usiku mmoja ni itikafu. Inategemea vile mtu mwenyewe nafasi yake ilivyo. Kuna wengine wana usiku mmoja, kuna wengine wana usiku 2 katika 10 ya mwisho Ramadhani. Kwa hivyo namna utakavyokaa wewe, fattaqullaha mastata'tum. Muogopeni Mwenyezi Mungu namna mnavyoweza. Katika masala ya ibada za sunna hizi haujalazimishwa, lakini ilokuwa bora ni ufanye kama Mtume alivyofanya, naye ni kukaa siku zote 10. Hiyo ndio bora kuliko zote hizi. Lakini huna nafasi, kazi yako amekunyima ruhusa, una nafasi ya kuacha biashara zako, familia yako wote wanakutegemea wewe, kazi yenyewe ni ngumu, basi sasa hapa inabidi utegee. Unakuja usiku, unakesha pale msikitini, asubuhi unakwenda kazini. Namna unavyomwabudu Mungu, basi Mwenyezi Mungu naye atakulipa kwa namna unavyojipinda. Kwa hivyo haijawekwa kwamba ni lazima iwe hivyo, lakini hivyo ndio bora. Siku 10 yote lao utajipinda, nafasi yako inakuwa kubwa zaidi kuliko yule ambaye atakuwa anategea. Kuitikia dua wakati imam khatibu anaposoma juu ya mimbar, yeye anatoa dua na kila mmoja anaitikia ile dua kivyake kisiri. Maana yake unaitikia hata kama kuna sauti itatoka, hii sauti si kwamba itakuwa ni kwa pamoja, itakutania hewani. Mfano kila mmoja anaitikia tu amin. Amin, hata wakati mwingine mtu hajui kama unaitikia. Na ikiwa utaitikia basi itakutana kule kwenye hewa. Lakini almuhimu umeitikia amin. Amin maana yake Mwenyezi Mungu tunakuomba uikubali hii dua. Ndio ule khatibu anatoa dua huko ameashiria kwa kidole chake cha shahada. Anatoa dua anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na watu wanaitikia amin kila mmoja alivyokaa, wala hainui mkono, na wakati huo si wakati wa kuinua mkono. Naam. Naam Sheikh. Okay, hii swali tukuileta pale. Anasema ndugu yetu, imam anapoleta dua baada ya swala kwa pamoja, watu wanaitikia amin. Hii si katika sunna. Hii si katika sunna. Mtume sallam wala maswahaba na wema waliotangulia hawajawahi kuleta dua baada ya swala kwa sauti kisha watu wakaitikia amin. Ni kila mtu alikuwa analeta dua kivyake, kwa sababu kila mmoja wetu ana matatizo yake na kila mmoja anajiombea. Na ndio unaona kwa nini Mtume kwanza hakuleta dua baada ya swala kwa sauti, kwa sababu dua zote tumezisoma ndani ya swala. Na mtu anakuwa karibu na Mungu anapokuwa ndani ya swala, na hasatan ukiwa ndani ya sijda, akrabu ma yakunu al-abd wa huwa sajid, anakuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu anapokuwa amesujudu. Na ndio pale tunaleta dua, zidisheni katika dua zenu, tunamuomba. Na unaona baada ya swala tena alikuwa inui mkono kuomba dua jamai, watu wanaitikia amin. Hakuna hiyo, kila mtu kivyake. Allahumma innaka antas salam wa minkas salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, kila mtu kivyake, sio kuinua mkono alafu watu wanaitikia amin amin alafu wanaondoka. Ndio unaona kama alivyotaja Imam Abu Hanifa kwamba bid'a inapoingia mahali sunna inatoweka. Wewe nenda katika misikiti ambayo wanasoma dua baada ya swala kwa sauti, imam anasoma kwa sauti, watu wanaitikia amin. Utakuta swala ikimalizika tu imamu ule anaanza dua kwanza, atatoa dua hapo fupi, watu wanaitikia amin. Akimaliza dua tu majority ya watu wanasimama, wanaondoka, wanaenda zao.
ama wengine wanasimama wanaswali sunna. Sasa sunna imepotea hapa. Ilikuwa inatakana tumdhukuru Mungu, tumuombe Mungu, alafu tulete subhanallah mara 33, subhanallah, tulete ayatul kursi. Unaposoma ayatul kursi kila baada ya swala ya faradhi, hakuna kitu ambacho kinakuzuia wewe kuingia peponi isipokuwa mauti. Mtume anasema la yamna'uhu min dukhuli aljanna illa almaut. Ukileta ayatul kursi kila baada ya swala ya faradhi, hakuna kitu ambacho inakuzuia wewe kuingia peponi isipokuwa mauti. Wewe ulikuwa unafaa kuwa peponi sasa hivi. Sasa watu wanaacha zote hizi za sunna kwa sababu ya bid'a ambayo imefanywa hapa tayari. Kwa hivyo hii si katika sunna. Na leo ukiangalia imeleta uadui miongoni mwetu. Kuna baadhi ya watu waswali katika msikiti wa Al-Amin kwa sababu Al-Amin haileti dua baada ya swala. Kuna watu waswali katika msikiti wa Pangani kwa sababu Pangani inaleta dua baada ya swala. Na hivyo hivyo msikiti mmoja na nyingine. Sasa suluhisho ni kitu gani? Suluhisho, turudini katika swala ya Bwana Mtume. Mtume alifanya nini? Sallu kama raaitumuni usalli. Swalini kama mnavyoniona mimi ninavyoswali. Mtume alifanya nini? Hajawahi kuleta dua baada ya swala ya faradhi kwa sauti watu wakaitikia amin. Tunasema hii ndio suluhisho yetu. Tudumu na hiyo, umoja wetu utabakia mahali pake. Nafikiri imefahamika shaka. Naam shaka. Nafikiri swali la mwisho ama kuna swali lingine jamani? Naam shaka. ما يخص صلاة الوسطى حديث عن الصلوات والصلاة الوسطى، ولكن بعض المساجد زي البنغالي أو بيت المال يأخرونها إلى الساعة 5 أو 5:15. هل يجوز؟ لا يجوز. Okay, يجوز ila anasema ndugu yetu kwamba kuna baadhi misikiti ambao wanachelewesha salat al-asr. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema hafidhu ala salawati was salati al-wusta. Wanasema kama ni salat al-asr, hifadhini swala zote na swala ya kati na kati. Swala ya kati na kati ni salat al-asr. Sasa wengi wa watu wanachelewesha, wanaipeleka salat al-asr mpaka saa 11:30. Wengine wanapeleka mpaka saa 11:15. Sasa hapa kisheria, madamu time ya alasiri bado ipo, swala wameipata, lakini makosa ambao wanafanya ni kuichelewesha ile swala. Ni kuichelewesha, maana yake unatakana waiswali katika wakati wa mwanzo. Mtume alipoulizwa ayyul a'malu afdal, qala as-salatu fi waqtiha, ay as-salatu fi awwal al-waqt. Ni watu waswali kwa wakati wa mwanzo, hiyo ndio bora. Umefahamu? Sasa wao maana yake nini? Unajua maana yake ni kwamba kwanza tutafunga kazi, alafu ndo swala itakuja kuswaliwa. Na ilikuwa inatakana wao waswali mwanzo, alafu warudi kazini, alafu ndo baadaye wafunge kazi. Lakini wao wameweka kazi yao mbele kwanza. Tutafunga kazi, alafu baadaye ndo tuje tufikirie mambo ya kuswali. Sasa hii ni makosa. Ndio unaona Bi Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuhaddithuna wa nuhaddithu wa yukallimuna wa nukallimu, walakin idha qamat as-salah qama ka'annahu la ya'rifuna wala na'rifu. Bi Aisha anaelezea, anasema Mtume alikuwa anakaa na wake zake, anakaa na wake zake, anazungumza na wao, wao wanatoa baadhi mazungumzo, umefahamu, wanaelezea, yeye pia anaelezea, wanatoa baadhi ya hadithi, yeye pia anatoa hadithi. Lakini inaposimama kwa ajili ya swala, inapoadhiniwa kwa ajili ya swala, Mtume anasimama kana kwamba yeye hawajui wake zake wala wake zake hawamjui yeye. Sasa ni time ya swala, maana si mambo ya mchezo hapa. Na ndio unaona mambo ya kheri hatufai kuchelewesha Waislamu. Mambo ya kheri nitakana uende mstari wa mbele, wewe ndio uwe mtu wa kwanza unaitekeleza mara ya mwanzo. Ndio unaona Mwenyezi Mungu anasema as-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun, wale ambao wanaofanya mambo haraka haraka, mapema, watu wa mwanzo, hao ndio ambao wamemkaribia Mwenyezi Mungu zaidi. Ndio Nabii Musa alayhi salam anamwambia Mwenyezi Mungu, wa ajiltu ilayka rabbi litardha, Mwenyezi Mungu nimekuja kwako wewe haraka ili upate kuniridhia. Mwenyezi Mungu anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kimbilieni katika kutafuta msamaha wa Mola wenu na pepo yake. Pepo ya Mungu na msamaha wa Mungu si kitu mtu ataenda anajivuta, yeye ndio mtu wa mwisho. Watu wameshamaliza ndio yeye anaanza, watu wanatoka ndio yeye anaingia, kila siku wanachelewa. Unajua kuna baadhi ya watu wanachelewa mpaka mambo yao pia itakuja kuchelewa. Hata peponi watakuja kuchelewa kuingia. Ndio kuna siku Mtume sallallahu alikuwa anapanga safu, anawaambia watu istau wa'tadilu,
akaona kuna watu wanajivutafuta pale, mwingine sio anafanya nini pale. Basi kama kuna siku Mtume alikasirika ni siku hiyo, akawaambia, nini nyinyi mnachelewesha nyuma mpaka Mwenyezi Mungu atakuja kuchelewesha mambo yenu. Unajua kuna baadhi ya watu mambo yao haiendi hapa duniani, mambo yao nyingi tu, sababu ziko nyingi, lakini moja katika sababu utamkuta katika mambo ya kheri, yeye kila siku ni mtu wa kuchelewa, mtu wa nyuma. Hata akija msikitini huwezi kumuona katika saful awwal, saful ula huwezi kumuona, unamkuta amekaa nyuma kule kila siku, na kila wakati yeye ndo anachelewa. Watu wamemaliza, yeye ndo anaingia, watu wameshaondoka, yeye ndo anafika. Basi kila siku jamani, inaweza kutokea siku moja au mbili, lakini kila siku mambo yako pia duniani hapa itachelewa, na hata akhera utakuwa wewe vile vile unahatarisha. Mambo ya kheri haifai kucheleweshwa. Waislamu, tufanyeni haraka kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na hivyo ndo namna inavyotakana inshallah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshe katika dunia hii akiwa radhi na sisi.